Naam, baada ya parade adjutant kuhakikisha kwamba gwaride liko tayari siku ya leo, nizamu ya mkuu wa gwaride hii kuweza kuchukua usukani kutoka kwake parade adjutant. Naye parade adjutant anaondoka kwa muda mfupi sana aliopewa kuweza kutoka nje kabisa kujiunga na wenzake. Wananchi watukufu, kwa heshima tumkaribishe naibu rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua na Mheshimiwa Pastor Dorcas Rigathi. Makofi tena kwa naibu wetu wa rais anapojiunga nasi katika sherehe yetu ya mashujaa. Karibu sana Mheshimiwa Rigathi Gachagua, naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, na Mheshimiwa Pastor Dorcas Rigathi. Welcome. Pamoja na parade adjutant wakiweza kuchukua nafasi zao ndani ya gwaride hii. Nao pia sharti kuweza kuwekwa sawa. Mheshimiwa naibu wa rais, Mheshimiwa jaji mkuu,